Konyo gwende. Konyo. Kama gani? Niko fiti. Tulia tu. Niko best. Na kubalika. Kama kaa. Konyo. Niko na swali hapa. Kwa nda kuwekelewa nini betu plan ya? Usha igongewa. Uganda. Kugongewa. What are you saying? Bwana nimemwa igongewa hapa. Sini last week yoso ni juyo siku nilikuwa na kupigia. Ushike simu yangu bwana. Kumbuki nani Karen. Uu mwenye naishingi hapa chini. Se lenda kwa ule jonte ule mwenye nakuanga huko kwa garage bwana. Ule mse wa garage. Okay. Pole, pole, pole. Nani likuwa biyangu na kuanga mwika. Sisi dena kupigia mbano kujuru zetibu. Simanishi kugongewa, kugongewa msichana. Namanisha kugongewa mlango. Ushai gongewa mlango na kiateka wakamu ujalipa ren. Usikia ngu? Na vene nimelia. What are you saying? What are you saying? What is he saying?